Yes, hiyo ndio wimbo ya guest wetu ambaye anafahamika kama Gaudensia Maganga, ambao wimbo wake unafahamika kama Nangoa. Na mgeni wetu amefika, ako katika studio zetu. Ukiwa hapo, ukiwa na swali, ukitaka kujua kama unafahamu wimbo wake, kumbuka kuwasiliana na sisi kupitia Said yetu ya Facebook ambao ni Mwangaza TV. Tuko live mahala pale, na pia tuko live Said yetu ya Facebook ya facility ya YouTube ambao ni Mwangaza TV Kenya. Lakini kwa sasa wache tuweze kwenda straight to guest wetu wa siku ya leo. Ukiwa hapo, kumbuka kuwasiliana na sisi kupitia Said ya Facebook, ako live Facebook. Kama uko na swali, kama uko na salamu, kila kitu, tuko live Facebook na Said ya YouTube. Lakini kwa sasa wache niweze kumkaribisha guest wetu wa siku ya leo. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Uko salama? Niko salama, sina neno. Safari imekuwaje? Imekuwa poa. Kabisa. Asante. Juu hata hii ni mara yako sasa ya ya pili. Ya mara ya kwanza nilikuja lakini nileta tu rafiki yangu anaitwa Mam Dormax, alikuwa amekuja hapa kuojiwa. I think it was about maybe 2 years ago. Kama si 2.5 years ago. Sasa leo Mungu amenipea hiyo nafasi na mimi. Sasa leo ni siku yako. Kwa sasa kwa ile kamera nataka so hii uweze kusalimia sasa watazamaji wako na kila mmoja, na utuambie sasa kwenye umetoka. Okay. Watazamaji wangu wote mnaonitizama, Bwana Yesu asifiwe, natumaini nyote hamjambo. Natambulikana kama Gaudensia Maganga, ama Gospel Music Minister. Nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi natoka sehemu za Coast Province huko Taita Taveta County. Karibu. Asante. Karibu sana. Tena sana. Asante. Taita Taveta kukwaje? Taita kukopoa tu kabisa. Watu tu wanapambana huko na hali, ukulima, biashara, kazi. Sasa nataka Gaudensia utuambie sasa ulienda shule wapi? Ndio tena ukakuja ukajua kuwa uko na hiyo kipawa ya kuweza kuimba, na vile ambavyo safari yako ya uimbaji vile ambavyo imekuwa. Nikianza na safari yangu ya uimbaji, mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana, umri wa miaka mdogo sana. Kipawa changu kilitambulikana huo wakati. Nilikuwa tunapata revelations za nyimbo nikiwa young. The first song I composed I was 6 years old. Ilinikuja tu siku nikawa naimba. So nikawa najiuliza, sasa hii ni gani tena, imetoka wapi? Then there was a pastor friend to my dad, mwenye ambaye alikuwa anakuja kwetu sana, naitwa Pastor Shelton Riga. So wakati mmoja alikuja, nikamwambia pastor, nataka uniombee nikuwe na kipawa cha uimbaji. So unajua wazazi walicheka, wanasema huu ni mambo ya watoto, one brush off tu ya 6 years. But pastor akasema no, huu mtoto ameongozwa na Mungu. So from that time nikaanza kutunga tu nyimbo hivyo, nikawa naimba Sunday school. All my schoolmates since primary walikuwa wananijua kama naimba. Nikiwa huko Mombasa nilisoma shule naitwa Migadini Primary. Hapo nilikuwa naimba PPI mpaka nikamaliza class 8, nikaenda Mwangeka Girls na Mambonu. Hapo pia nilikuwa naimba, was privileged kukua future lady. Na hata nilipomaliza nikaenda Technical University of Mombasa. Pia hapo nilikuwa naimba CU and all that. Then nilipomaliza sasa college, university, kila kitu, sasa ndo nikatoa wimbo yangu ya kwanza. Wimbo wangu wa kwanza, that is, unaitwa Neema Yako. Huko kwa my YouTube channel. Ndo nilipata privilege ya kuenda studio mara ya kwanza. Na safari yako ya kuenda studio mara yako ya kwanza ilikuwa jili uliweza kupata uliweza kuwa yani umejipanga kifedha, uko naogopa yani utaenda ukue umelagaiwa ama wimbo wako ukose kutoka vile ambavyo ulikuwa unatarajia? Okay, hiyo swali zuri sana. Actually wimbo wangu wa kwanza nikiitoa nilitoa 2020 wakati wa corona. Hiyo time unajua tulikuwa tuko nyumbani, nimemaliza shule sana ngoja ku graduate, but hatukufaulu ku graduate huo mwaka. Tukuja ku graduate the next year. So there was a friend of mine mwenye ambaye anachezanga keyboard vizuri sana, anaitwa Paul Kijana. Yeye ndio alikuwa ananichezea keyboard tu, tunaenda tunafanya tu na practice ananichezea. So akaniprogramia huo wimbo wa Neema Yako. Then akaniambia, na by the way wimbo si ni mzuri sana, si wende urecord. Nikamwambia mimi hata sijui mtu ana record wapi. Ndo kanipeleka kwa rafiki yake alikuwa na studio inaitwa Mimax, ilikuwa sehemu za Mwatati. Hapo nikapelekwa nikarekodi wimbo wangu wa kwanza na producer anaitwa Davy, kama si Davy sijakosea.
So hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Changamoto zilikuwa juu nilikuwa bado nimemaliza tu shule, sikuwa na fedha. Mm-hmm. But I thank God he came through for me in mysterious ways. Mm-hmm. Mungu tu aliachilia tu kibali nikapata support mm-hmm. from people wenye hata nilikuwa sijatarajia. Mm-hmm. Yeah, so nilipotoa wimbo intention yangu ilikuwa tu niweke kama audio. Mm-hmm. Juu sikuwa na finances ya kufanya video. Mm-hmm. But there was a friend of mine akaona apana. Mm-hmm. Wimbo ni mzuri sana. Wezi uacha tu hivo. Mm-hmm. Tutakufanyia video. Mm-hmm. We tafuta tu location na mavazi yako. Mm-hmm. And that's it. Nikatoa video yangu ya kwanza. Na ikakuwa ni hivo. Yeah, I was so excited. Mm-hmm. I was just looking at the video na jiambia, oh, finally the dream has come to pass, because nikiwa young nilikuwa nachukua sisters angu na waambia, sasa mimi ni Angela. Mm-hmm. Nini ni backups, mkae hapo nyuma mcheze vizuri. But now sasa naangalia naona, finally mm-hmm. the Lord has done it. Mm-hmm. Mimi sasa niko hapa, it has come to a realization. Mm-hmm. I will never forget that day nilirecord you, nilifanya hiyo video. Yeah. Juu vini, yani uliona video yako imetokea vyema. Mm-hmm. Ukaenda production, kila kitu ikakuwa sawa. Yes. Wimbo wako wa pili, juu umetoa wimbo kadha. Mm-hmm. Na zingine ni mzuri sana ambazo nimeweza kuziona upande wa YouTube. Mm-hmm. Na hiyo ndio iliweza kukupea ile motivation ya kuweza kutoa wimbo zingine. Ndio. Mm-hmm. Ilinipea motivation. Mm-hmm. So from there nikakuja tena nikapatana na producer mwingine hapo sehemu za Voi. My friend ndo aliniconnect na yeye. Mm-hmm. Siwezi msahau pia. Mm-hmm. Naye anaitwa Kidi. Mm-hmm. So alinitolea wimbo wangu wa pili unaitwa Nishike Mkono. Mm-hmm. Yeah, so after that pia sikuwa najua nitafanya nini. Unajua that time bado I was still unemployed. Yeah, yeah, my siblings pia walikuwa wako nyuma, my parents wanangangana kuwasomesha and all that. Mm-hmm. So still after that pia nikasema pia hii nitaitoa, lakini sijui venye itakuwa. Mm-hmm. But God came through for me in that song as well. Mm-hmm. I got support from the church, the Word of God International. Mm-hmm. Iko Voi. Mm-hmm. From Pastor Morris Msangia. Mm-hmm. Hapo ndo nilikuwa nashiriki nikiwa home Voi. Mm-hmm. So they supported me as a church as well. Mm-hmm. Na nikatoa video yangu ya pili. Mm-hmm. Iyo ya Nishike Mkono. Mm-hmm. Yeah. Na kwa vile ambavyo umeweza kutoa nyimbo kadha wa kadha, ule wimbo ambao yani uliweza kufanya sasa, yani feel kabisa kabisa hii sasa itanipeleka mbali. Mm-hmm. Niambie huo wimbo ni gani? Okay, hiyo swali tunaulizwaga waimbaji ni ngumu kiasi, because any song yenye mtu anatoa wewe imekuinspire, umeipenda. Mm-hmm. Hata inakuwa ngumu kuchagua, unajiuliza sasa ni wimbo gani utakutoa, maana ukitoa wimbo mm-hmm. wewe uko tu positive, naomba Mungu aupe kibali. Yeah, kuna moja unaweza ukatoa ukakuwa na so many expectations. Mm-hmm. Unajiambia hii wimbo nime give my best. Hii video iko nzuri. Mm-hmm. Alafu unapata receiving ya huo wimbo haijakuwa venye umetarajia. Uh-huh. Then kuna ile yenye umeidharau, umeona tu hii acha tu nitoe kama by the way. Mm-hmm. Alafu unapata imependwa zaidi. Mm-hmm. So for me ni ngumu kuchagua. Mm-hmm. But naweza sema kuna huu wimbo wangu wa Mwana wa Mfalme. Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Mwana wa Mfalme na Nina Haja na Wewe. Mm-hmm. I think if I'm to choose those two songs na Neema Yako hiyo ya kwanza, hizo zote, so niko tu kwa dilema. Uh-huh. Siwezi chagua moja. Uh-huh. Ndio. Na kwa vile sasa yani uliweza kutoa huo hizo wimbo, hii safari yako ya kwanza sasa kuweza kuchagua ndio njia ambayo nataka, na ukaweza kupata producer, na ujafanya kazi na producer mmoja? Yeah, yeah. Umefanya na kadha. Umefanya na kadha. Kwa au kadha, yani kuna vile, yani kuna changamoto iko hapo kulingana na huyu anakuambia unaweza fanya hivi, huyu anakuambia unaweza fanya hivi. Kwa ule ambaye angependa yani kuanza safari yake ya uimbaji na kuanza sasa kuendanga kwa studio, unaweza mwambiaje? Well, for me naweza sema ukitaka kutafuta producer, mm-hmm. angalia producer pia mwenye ambaye ako na passion. Like for me right now na record na Chopize Flavor. Mm-hmm. Mam Dormax ndo aliniintroduce kwake nilipokuja Nairobi, alikuwa huko. Mm-hmm. Maxton Studios. Mm-hmm. So sasa yako na studio yake, Mungu amemsaidia, inaitwa Sere Media. Mm-hmm. Hapo ndo nimekuwa nikirecord my songs, na from that time nimeanza kurekodi na yeye, na hata hao my producers wengine wote wa kwanza. Mm-hmm. Ni watu nyenyesema tu, sikupata mtu yote mwenye ambaye alinisumbua ama producer yote mbaya. Mm-hmm. They were very understanding. Mm-hmm. Na ni watu wenye ambao walikuwa wamependa kazi yangu, walikuwa passionate. Mm-hmm. Wananiambia kama kuna makosa, rekebisha lyrics, fanya mm-hmm. hivi, fanya hivi. Mm-hmm. So ukirekodi na mtu mwenye anakuwa na ile mzigo na ile kazi unafanya, that's the best thing you can do. Mm-hmm. But sasa
kuna wengine maybe siju kama washa experience kuenda mahali labda producer ya kuna tashwishi hapo siwezi jua juu mimi nashukuru Mungu sijapata yote mbaya. Sasa tuambie sasa zile changamoto ambazo umeweza kuzipitia katika safari yako uimbaji. Kumbuka sasa ukichagua hii safari na kwanga safari ambayo sasa ukilegeza kidogo tu hivi unakumbusha unakumbuka tuambie changamoto ambazo umeweza kuzipitia ukiwa kama mwimbaji. Okay, changamoto ni nyingi. I think changamoto ya kwanza kwa waimbaji wengi ni ku understand the timing of God. Unajua Mungu anaweza kuwa alisema kitu kwa maisha yako ukiwa young. Ni kweli. Ukiwa mkubwa kama mimi nikiwa young nilikuwa natabiriwa na watumishi wa Mungu naambia utafika mbali nyimbo zako hivi na hivi. Sasa una grow up ukiwa na so many expectations that ile siku nitatoa wimbo ya kwanza, hiyo wimbo inaenda international, ina hit Kenya yote na unapata pesa. Then una release kwa YouTube. Unashanga 200 views. Unajiuliza what's happening. So the timing of God ndio unafaa understand kwamba hiyo ni ministry unafanya. Kwamba hata hao watu 200 wakiona Mungu alikusudia watu 200 waone na wamebarikiwa na kuna kitu umeimpact kwa life yao. So usiangalie ni kina nani watu wangapi wameangalia music yako ama ni watu wachache wengi. Wewe understand tu wakati wa Mungu ukifika Mungu atafanya lile alilokuwa amekusudia kwa maisha yako. So hiyo ndo changamoto ilikuwa kubwa kwangu kuelewa mara ya kwanza. Nilikuwa najiuliza kwani watu wapendi nyimbo zangu ama ni vipi, lakini when nilipoendelea kukomaa zaidi kukua machua nika understand kwamba this is a ministry, I'm doing it for God, for Christ. And ikuwe vipi, sitaacha kumuimbia Mungu. Hata mtu mmoja aone huyo mmoja amebarikiwa, nitamshukuru Mungu. Changamoto ya pili maybe naweza sema pia ni finances. Hiyo ni changamoto kubwa. Unapata watu wako na talents, watu wako na ministry ndani yao, nyimbo nyingi tu wanatamani watoe zifikie mataifa. Lakini mtu hana finances. Ama unapata hauna connection ya channel. Mtu ajua ataanzia wapi? Hauna producer, hauna rafiki mwenye anaweza kuunganisha na director wa video and all that. So hiyo pia ni changamoto ya pili. And ingine pia ni kujilinda, kujiheshimu, kuheshimu ushuhuda wako. Because you are an image unaangaliwa huku nje na watu wengi. Na hiyo pia ni changamoto kubwa sana kwa waimbaji. Ndio. Na kwa vile yani umetoa tueleze kuhusu wimbo wa Nang'oa. Nang'oa is the best song. Hata vile ni mwana imecheza hapa nikakwambia hiyo song ni smart sana. Thank you. Na unapendeza. Asante. Nang'oa ni kumaanisha nini? Nang'oa inamaanisha okay. I cancel. Yeah, unaweza sema I rebuke. Depending na English yako tu. So huu wimbo niliupata huu mwaka. Unajua mara nyingi nyimbo zinanikujianga tu ghafla. Si lazima hata nikuwe nimelala. Naweza kuwa tunaendelea tu na daily activities zangu tu. Alafu unapata ka melody kanaimba. Ni kweli. Unapata ujumbe alafu unasema okay, let me write it down. Then nikipata nafasi nikienda studio I'll record it. So nilirecord early this year but sikuwa na plans za video. But sasa nikaifanya video nikaiweka pending for a while ndio nimekuja ku release sasa, imekuja ku release this I think last month. So ni wimbo ambao ni prophetic declaration about your life. That you cancel all the plans of the enemy against our lives. Because we have been given power, whatever we confess, whatever we speak, it has authority because we are the children of God. So you can plant good in your life and you can also uproot all the plans of the enemy. So kung'oa, tunang'oa yale mabaya. Mabaya yote. Yeah, mikosi, nuksi, hatari, miteko ya shetani, maneno yote maovu yamenenwa juu yako. You cancel. Tumetoka nang'oa. Sasa tumeng'oa kila kitu. Another level ikatokea. Another level sasa ya kutupeleka mahali sasa hizo zote tumetoa sasa ni another new level. Another new level, hebu tueleze kuhusu hiyo. Well, another level kwanza nilirecord originally nikiwa Voi. Najua nyimbo zangu nyingi nilirecord zingine nikiwa Voi alafu nikakuja tu nikazirelease after nimekuja Nairobi. Nimefanya some polishing kidogo.
So pia huo wimbo ulinikujia nikiwa huko. Mm-hmm. Ni wimbo ambao pia it's about also a prophetic declaration about your life. Yeah. That you are now moving to another level. God is taking us to a greater height. Mm. Yeah, we hatutabaki kuwa penye tulikuwa. Our lives are not meant to be stagnant if it is in your ministry, your career, and anything else in your finances. You are now moving to another level. Asante sana. Kwa vile yani acha nikuulize, umekaa kwa muda unatoshanaje kwa uimbaji? Okay, nikianza ile muda nimeanza kutoa nyimbo ama tangia tu nianze ministry ya uimbaji? Tangu sasa uanze ministry ya uimbaji. Tangu nianze ministry nilikuwa myang. Juu nilipata privilege every church nilikuwa naenda, tulikuwa tunaishi Mombasa. Hapo Mombasa nilikuwa na serve praise and worship. Nimetoka huko tukakuja Voi nimeserve praise and worship as well. Nimekuja Machakos pia huko nimeserve praise and worship. Nishaikaa Nairobi pia nimeserve. So ministry yangu ya uimbaji inaweza sema nimekaa tangia nikiwa mtoto. Nilikuwa tu nikitumikia Mungu. Ndio hadi sasa. Kuna tuseme mimi nataka kuimba na naogopa, yani sasa mambo na kutoa nyimbo zangu kusijui vile nitafanya, lazima kwa niwe na kuna waimbaji wengi, hata jana nilikuwa na wengine hapa walikuwa wananieleza kuna ile tone, yani ile specific tone mtu anafaa kuwe nayo. Wewe kwako ukifanya recording, kuna ule kuna vile yani unaambia ngo yani ukuwe na specific tone ya kutumia ama unaambia ngo tutumie tu tone yako? Well, ina depend na wimbo. Kila wimbo iko na key yake. Yeah, si kila, alafu pia unafaa ukuwe creative as a musician. Apart from doing ministry only, unaga changamoto kubwa pia waimbaji wengi hukua nayo, wana repeat melodies. Unapata ile melody alimba nayo ni saa juu ajui. Mtu mwingine ndo anaweza akasikia akaona hii melody inakaa kama ile wimbo nyingine. So that's why nasema ni vizuri upate producer mwenye anaelewa. Anaweza akakuelekeza akwambia hii melody inakaa kama ile nyingine. Ama hapa badilisha tone, uimbie kwa sauti ya juu. Sana sana naonanga watu wakiambiwa wakiimba waimbe sauti ya juu, because ukiimba sauti ya juu I think wimbo ina come out beautifully. Yeah, I don't know, but ina depend tu na sauti ya mtu. Kama iko ya bass ama iko alto, utaimba tu na ile yenye Mungu amekupatia, depending na wimbo yenye umepata. Gaudisha Maganga. Yes. That is nikuwa nimesahau kukuuliza. Uliamua je kujiita jina yako tu hivyo kuliko jina lingine usani? Okay, for me niliona tu hiyo jina ibaki, because sasa this is a ministry I'm doing for God, for Christ. Yeah. So sikuona ini need ya kuweka jina yote usani. Tayari jina yangu it's already a prophetic name. Yeah. Na wimbo mwingine ambao nimeiona, na hiyo ndio wimbo wa kwanza ambao niliona kichezwa huku Mwangaza kitambo. Wimbo wa Nashukuru. Nashukuru ni wimbo ambao nimeona ulitoa 2 years ago. Nashukuru nimeitoa kama audio. Yeah, bado sija release video yake. Yeah, but I'm planning for it. I'm planning for it. Okay. Thank you. I am swali moja. Gaudisha Maganga ako kuna familia ama bado? Bado sina familia. Familia yangu ni wazazi na my siblings, with my extended family members and my friends, together with all my fans wenye wananitizama, wenye ambao wameniwatch online and all that. Na washukuru sana. I'm trusting God soon nitaingia pia huko kwa marriage. Amen, amen. So hapa kuna hii ya hapa kuna kuanga na yani utukufu tiza. Hii ya kuchukua, kuna ule mwimbaji ambao unapenda. Na before tuingia kwa utukufu tiza, unaweza penda kufanya kolabo na nani? Mwimbaji mwenye ambao wanakupendeza, mwenye unajua huyu tunaweza shirikiana pamoja, huyu mienendo yake ni mienendo ambayo inanipendeza na wimbo ambazo anatoa zinanipendeza. Hapa Kenya ama outside world? Kenya na pia outside. Okay, hii ni swali gumu, because actually kila mwimbaji ako na karama yake yenye Mungu amemwekea, na kila mtu anabarikiwanga tofauti. So all waimbaji, Mungu awabariki sana, mnafanya kazi nzuri. Hakuna mwimbaji mwenye ambaye ako chini ama ako juu. Ni kweli. Yeah. But for me,
Okay, hapa Kenya. Naweza sema Sarah K. Sarah K natamani sana kwa moyo wangu nifanye naye collab ni work naye. Mama mwenye ambaye nimeona ushuhuda wake over the years. Testimony yake pia na agent yake venye alianza ministry alikuwa rahisi but she never gave up. Yeah. Sarah hapa K. Kenya. Yeah. Hapa Kenya. Sasa wacha sahi. Tuende katika indio utukufutiza. Hapa kwa hizi moja. Ukichagua kuna mwimbaji Sarakia kwa hapa. Okay. Ndio sasa utaweza kuimba wimbo wake mmoja wa lyrics ambao unaufahamu. Okay. Okay. Hivi kwa ngumu. Sawa. Nitajaribu. Chagua moja. Na nimempata. Umempata? Ni yeye. Ni yeye. Hata sikuwa na imagine ningepata. So, wimbo wake mmoja. Utuimbie tu kidogo ule wimbo wake mmoja ambao unaifahamu na unaipenda kabisa. Okay. Jantarisha sauti ya sikuwa prepared kuimba kwa studio but nima itatosha. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Okay. Umeimba vizuri. Hata kuna mali nimeenda off mtanisame. Umeenda vizuri sana. Asante. Hiyo ndio sasa utukufutize eti. Tulazima tu hiyo ndio inakuanga yani ya kila siku hapa kwa guest wetu wa hapa. Nitaenda side yetu ya Facebook ambayo ni Mwangaza TV. Kuna ujumbe kwa hapa wa Ndegwa wa Nyandaro nasema nyama tamu products and butchery. OJ Membly Ruiru tuned in salimia mgeni wetu wa siku ya leo. Asante sana. Kuna Triza Nyambura nasema what a beautiful voice. Thank you so much. Monica Kiari anasema pamoja sana hadi tamati. Ehe. Kuna Ferdinand anasema more grace Gaudensha. Thank you so much. Mungu wabariki wote ambao wamecomment. Amen. Na mi nataka sasa a word of advice for the upcoming artist ambao wanataka kuingia kwa hii music ministry ambao sasa hawajui wataanza wapi, hawajui watafanya nini. Unaweza advice aje? Okay. Kwa wale ambao ndo mnaanza ministry ya uimbaji mnatamani kufika hizi viwango nye tumefika by the grace of God, mi naweza waambia kwamba number one, mkwe tuna patience, maana kila kitu tunaambiwaga kwamba great things take time. There's nothing that comes easily. Okay. Yeah, hata kama ni huduma Mungu anaweza kuwa ameweka ndani yako, maybe uko na mwasho unatamani sana kila kitu, yani unaona tu wakati ndio umefika. Hata wakati ukifika, bado endelea kukuwa patient na kungojea wakati wa Mungu. Usimuharakishe Mungu. Enda tu na hatua za Mungu. Usiangalie wengine ukasema labda hao wamefika kwa TV stations, mimi bado sijafika. Uanze kutamani kuforce, ama labda unalazimisha kufanya collab ufike huko na labda maybe wakati wa Mungu haujafika. Just be patient, go with the timing and the steps of God. Ile zenye anakudirect katika maisha yako. Another thing, don't give up. Uimbaji uko na changamoto zake, lakini katika hizo changamoto ndo tunatiwa nguvu. Katika hizo changamoto ndo tuna grow. So hata kama ulipitia changamoto, maybe mara ya kwanza ulipoanza recording haikuenda venye ulikuwa una expect, but endelea tu kujipea moyo kwamba
one day utafika katika kile kiwango chenye unatamani ufike. Mm-hmm. So don't give up and then be prayerful, kuwa msomaji wa neno, because hata nyimbo nyingi zenye ambazo zinajazwa na uwepo na Roho Mtakatifu zinatoka katika neno la Mungu. Mm-hmm. So ukiwa msomaji wa neno, fanya huduma, tumikia Mungu penye unaserve kanisani, kama umebarikiwa kuwa na nafasi ya kutumika, tumika kanisani, na hapo hapo katika kutumika Mungu anaendelea kukuinua. Usiangalie ukasema unataka tu inuke siku moja ukue mwimbaji wa kimataifa, yet hata hapo kwa church haujawahi kutumika kumtumikia Mungu. Mm-hmm. Just serve God. It's not a must to ukue kwa praise and worship. You can do hata zile duties zingine zenye ziko tu hapo kanisani, mtu anaona ni minor duties, and through those duties Mungu anaendelea kukuinua, kikupeleka kwa viwango vya juu. Yeah, so that's the advice naweza waambia. Amen. Ndio. Hiyo ni advice mzuri sana. Asante. Na watakupata kwa platforms zako zipi? Kwa YouTube, Facebook, TikTok. Okay, mi kwa platform zangu zote natambulikana kama Gaudensia Maganga. Mm-hmm. Niko kwa TikTok, niko kwa Instagram, niko kwa Facebook. Mm-hmm. Na pia kwa YouTube channel yangu ambapo nimeweka nyimbo zangu zote. Mm-hmm. Natambulikana tu kama Gaudensia Maganga. Ukienda hapo, mm-hmm, utaona nyimbo zangu zote. Sikiza, mm-hmm, comment, subscribe, like. Mm-hmm. Na Mungu akubariki. Amen, amen. Asante sana kwa vile umekuja ukatutembelea hapo Mwangaza TV siku ingine. Mm-hmm. Na pia we ulete wageni wengine zaidi na zaidi. Amina. Amina. Tawaleta kabisa. Sisi hapo tutaendelea kukuchezea wimbo wako na unatubariki. Amen. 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 Asante sana. Thank you. Asante sana mtazamaji wetu ambao umeweza kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya Wonder Wednesday, asanteni sana kwa vile tumeweza kujumuika pamoja, na kwa wale wametuma ujumbe wao, Mungu uzima awabariki nyinyi wote. Siku ya kesho ni siku ya Thursday, na pia tutakuwa na mgeni mwingine ambaye atakuwa mahala hapa. Ukiwa hapo usiweze kukosa kujua ni mgeni yupi. Tutaweza kujumuika pamoja ukiwa hapo. Mungu uzima awabariki nyinyi wote, timu yote ya behind the scenes. Mungu uzima awabariki, na asanteni kwa vile kama si nyinyi singekuwa naonekana mahala hapa. Thank you so much. May God bless you, all of you. And now guest asema may the grace. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. May God bless you all. Kumbuka, mimi nawapenda lakini Mungu anawapenda zaidi yangu. Kwaheri.